Ekarabono twangiro bocholio bonene bo mwakoyo bareiva ko boli birogo au ni kubabe tumukia soko ligi chikura chia bana inchi litkolia rero yokoboli ekerogo kyobo gavana Kisii County Manson Oyongo ni gomerana na bana bodaboda na likuba kwanera abo asaba tebirini ge biashara byabo bitakiro mwana biashara oraba sukiare bunere naelewa bila kufanya biashara ninaelewa maisha ngumu amani hapo ndio nilianzia. Ninaelewa nini tuweza kufanya ili sisi wote we improve our life. Okay? Kwa hivyo nimewaita hapa leo. Munichi Oyongo ni nani? Mkinipatia inavasi and nitapeana pesa revolving fund. Would you not pay interest? Hamtalipa faida. Fund. Why you not pay what? Yes. The only person who can do it is Oyongo. Kupita tamu. See how jamuta pita. I think it's not that try to say money moja. We have an organized what? System. First in, first out. You queue. Hakuna kupigania passengers. Mtafanya vibaya. Oyongo ni gabara ibali babete bawika somo kutano yuo ni kubaba sabira bana boda boda kubakira chikura bara ibara bakonya se chinga kichia mutu nande tu abere to gusaba somo se maninga siasa ni gere kipsero botu abere to gusemia bantu itunga intu abanyene tuanchane keran tuana kumusana ne nande to gusemia bantu itu na barobe kyagara siasa ne kipsero ronga baanchira nekira bomo kubaburi kura. Kini padae mbamu yetu watu wake na mora yero bila tokya ndo padae ni kwa hapo ringi inko reporter ya mangana maia imea Oyo Minto TV eri atalia ne Rita Barongo.